Jambo jingine la kuzingatia, ukiamua kumkimbilia Bwana, jua ya kuwa Mungu anaweza kuwafanya watu wasio wazizi takatifu kuwa ndani ya zizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua ya kwamba ukiamua au kisha mkimbilia Mungu, elewa ya kwamba Mungu anaweza kuwafanya watu wasio wazizi takatifu kuwa ndani ya zizi. Maana yake usiwe na moyo wa choyo na ubinafsi kwa neema ulio nayo, kwa sababu atoae neema ni Mungu mwenyewe na sio mwanadamu. Lakini unaweza ukaangalia sasa, unasema wewe Mungu ndiye kimbilio lako, lakini moyo wako umejaa wasiwasi, umejaa mashaka. Je, huyo Mungu ni Mungu mnyonge kiasi hicho? Huyo Mungu wako uliyemkimbilia ni Mungu mnyonge kiasi hicho? Au unaweza ukakaa, ni wewe ambaye unasema umeokoka, lakini bado unategemea nguvu zingine za giza, unategemea mapepo ya kusaidia kwenye kazi. Unajua wenzetu wanafundishwa namna ya kutumia majini. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma naye, nikashangaa, ni mtu ambaye tulikuwa karibu naye, tunazungumza, ni watu ambao sawa ni upande mwingine, lakini tuko watu ambao karibu sana. Nikuja kushtuka, siku ananiambia, vipi nikuelekeze namna ya kutumia majini kwenye mambo yako? Kwanza nikashtuka, nikasema kwanza huyu mtu amefikiria nini? Namna ya kutumia majini. Ikabidi nimuulize, inakuwaje majini unatumia? Anasema kuna namna tu, unaelekezwa usiku wa manane, sijui saa 8 unafanya hivi. Nikajiuliza, kumbe bana hivi vitu vipo. Nikajua kwamba haya mambo bana yapo. Kama unasikia tu hujawahi kuyaona, nakwambia yapo. Nakwambia unaweza ukaliagiza jini liende likafanya kitu, liende hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Moyo wangu ulishtuka siku hiyo. Natoka siku hiyo nikao makini na yule mtu. Nikasema hicho ninachotaka kukifanya, ndugu yangu, kwangu nilishotoka na wala haitakuja tokea. Nikamwambia haitakuja tokea. Ndio uchawi huo. Una uchawi wa waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe na wewe umeokoka, inakuwaje unatumia majini, unatumia nguvu za giza kukusaidia kwenye biashara yako, kusaidia kwenye huduma yako, kusaidia kwenye nini? Inakuwaje? How come? Hebu kajiulize. Na kama unafanya hivyo vitu, mwambie Mungu akusamehe leo. Bwana yuko tayari kutengeneza. Bwana yuko tayari kutia nguvu. Anasema yuko tayari kutia nguvu, na atakushika kwa mkono wake wa kuume, na atakusaidia. Atakusaidia kwenye kila eneo, atakusaidia. Mshukuru Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenipa maarifa haya, na uombe rehema pale ambapo naona kuna vitu umevifanya ambavyo haviko sawa katika ulimwengu wa roho, haviko sawa katika maisha ya Mkristo, haviko sawa kati ya wewe na Mungu wako ambaye unasema umemkimbilia. Kuna watu tunasema tumemkimbilia Mungu, lakini yeye ambaye tumemkimbilia hana habari na sisi kama tuko upande wake. Yaani hajui. Ulishaona mtu anasema mimi nitaenda kwa fulani, nitakimbilia kwa fulani, halafu ukimuuliza huyo fulani kuhusu habari za huyo mtu ambaye anasema atakimbilia kwa fulani, anasema bwana mimi simjui, simfahamu, wala sijawahi kumuona. Ulishakuta na hicho kitu? Sasa leo hii watu wengi ndivyo walivyo. Wanasema wanamkimbilia Bwana, lakini huyo Bwana akiulizwa kuhusu habari zako hajui. Hajui. Huyo anayesema umemkimbilia akiulizwa kuhusu wewe haelewi hata lini ulikuwa kwake. Umwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Yamkini uliishi maisha ya kuigiza kwa watu wakuone kweli Mungu ndio kimbilio lako, lakini hawezi jificha milele kwa watu. Utajificha leo, kesho kutwa, mwakani, lakini siku itajulikana. Siku ile ambaye unasema umemkimbilia atakapokukataa
mbele za Baba, ndipo utajua hiyo siku ya kwamba nilifanya upumbavu. Sasa leo hii una nafasi ya kutengeneza, una nafasi bado, endapo bado uko hai, una nafasi. Nenda mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru nao, tunakutukuza Jehova ile Mungu aliye mwaminifu, tunakutukuza Jehova Shama. Tunasema asante kwa kuwa wana wako Jehova ile umetupa ujumbe huu na umetufundisha. Tuna kila sababu ya kusema asante juu ya haya ambayo Bwana alikuwa amejificha. Nayo sababu ya kusema asante Bwana. Umetufundisha watoto wako, umetujulisha, umetupa maarifa haya. Tungeyapata wapi isingelikuwa ni wewe Bwana, lakini Mfalme tumeyapata kwa sababu Baba unatupenda. Unatupenda wanao, unatupenda wanao, unatupenda wanao. Tuna kila sababu ya kukuinua wewe. Tuna kila sababu ya kusema asante Bwana. Tuna kila sababu ya kusema asante Mfalme. Tuna kila sababu ya kusema asante. Zaidi ya yote tunanyekea mbele zako na tukiomba rehema. Ututakase wanao Bwana. Mahali ambapo Bwana hatukuwa sawa, vinywa vyetu vilisema tumekukimbilia wewe, lakini mioyo yetu iko mbali na wewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akurehemu. Anasema watu wangu wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi leo. Imefika mahali tunasema tuna Mungu, lakini mioyo yetu haiko sawa na Mungu, haiko sawa na Mungu. Baba, tunaomba rehema zako, ututakase wanao Mfalme. Tulikaa kusema hatukujua kuwa tunajidanganya wenyewe, hatukujua ya kuwa tunajidanganya wenyewe, lakini leo hii Baba umetupa maarifa haya, tumeweza kutambua, tumeweza kujua, tumeweza kuelewa. Tunaomba Bwana turehemu, ututakase wanao Jehova Shama, utusafishe wanao Mfalme. Tunaomba Bwana utusafishe. Tunaomba Baba ututakase, mtakase mama yule, mtakase kaka, mtakase baba yule, kwa damu yako Bwana thamani, kwa damu yako Bwana thamani, kwa damu yako Jehova thamani. Safishe Bwana, takase Mungu le hai, takase Jehova Shama. Safishe wanao Bwana kupitia uweza wa jina lako takatifu. Tunakusihi Mfalme ukae pamoja na sisi. Tembea nasi kila mahali tunakoenda. Tembea nasi Jehova Shama. Tembea nasi mtakatifu. Usituache Mfalme. Tunaomba utembee nasi Bwana. Usikae mbali nasi watoto wako, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Tunakushukuru Baba kwa kuwa Mungu unatupenda na unatujali wanao. Tuna kila sababu ya kushukuru, tuna kila sababu ya kutukuza mwamba vyote kupitia jina lako takatifu lenye nguvu na uweza, nikiamini wewe Mungu unatenda, unafanya. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya mama yule, baba yule, kaka, dada yule, kwa kuwa Mungu umempa neema ya kufahamu haya, na hakika neno hili halitaondoka kinywani mwake, halitaondoka katika moyo wake, litafanyika mbegu katika kila eneo la maisha yake, litafanyika mbegu aingiapo na utokapo na kila endapo Bwana, kupitia jina lako takatifu nikiamini umetenda.